السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب اس آیت کا ترجمہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام تکوف یادہ اللہ تعالی ابن سر عزیز انسما تفسیر آیا ہی نی کوامبا vitu vinavyopendwa na watu kama wanawake, watoto na dhahabu na fedha na vile vile farasi nzuri na vile vile wanyama na mimea imewafanyia watu kuwa vitu vizuri, lakini vitu hivi ni vitu vya dunia. Lakini Mungu ni yule ambaye ana ujira mwema zaidi kuliko vitu hivi vyote. Alifa mtukufu anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza hali hii ya wale watu ambao wanamsahau Mwenyezi Mungu na wanaangukia dunia. Wakati mtu anapomsahau Mwenyezi Mungu katika hali hii, shetani anamshambulia na anamtawala vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na ni neema ya Mwenyezi Mungu, na kwa kupitia vitu hivi mtu anatakiwa apate faida. Sayyidina Amala salatu wassalam pia amesema waziwazi kwamba katika kuacha kazi ya dunia, biashara ya dunia si sahihi, bali mtu anatakiwa afanye biashara na auwe. Na maswahaba pia walikuwa wakifanya kazi za dunia na walikuwa watu matajiri sana. Masahaba wengine walikuwa matajiri sana, lakini kwa kuwa na hali yote wao hawakuangukia dunia, hawakutegemea dunia. Sayyidina Amala salatu wassalam anasema kumbukeni, Mwenyezi Mungu hataki nyinyi muache dunia kabisa, bali Mungu anataka kad aflaha man zakaha, yule aliyetakasa nafsi yake basi yeye amepata malengo yake. Anasema
mufanye biashara, mufanye kilimo na vile vile mufanye kazi zingine zozote, lakini muendelee kuzuia nafsi yenu katika kumwasi Mwenyezi Mungu, na mujitakase kiasi hiki kwamba vitu hivi vya dunia visiwaghafilishe katika majukumu ya Mwenyezi Mungu. Kisha amesema mtu anatakiwa atimize haki za nafsi, lakini hatakiwi aruke mipaka. Hazuru anasema basi kila muamini anatakiwa azingatie kitu hiki kwamba mapenzi dunia yasiwe ya aina hii, kwamba yeye amsahau Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika hii zuyina lilnasi hubu shahawati, yani vitu vya dunia vilifanywa kwa mtu kuwa vitu vizuri, na kisha baadaye Mungu amesema kwamba vitu hivi ni vitu gani. Na watu wa dunia hawataki vitu hivi kwa ajili ya kuishi tu duniani, bali hapa hali ya wale watu imeelezwa ambao wameangukia dunia, na wao wanazingatia vitu hivi vya dunia tu. Shahwa maana yake ni kwamba mtu awe na tamaa ya kitu fulani, na yeye aendelee kufikiria kuhusu kile kitu kila wakati. Vile vile maana yake ni hii pia, kitu ambacho kinatakiwa kwa ajili ya nafsi ya mtu anakuwa na tamaa ya nafsi, hii kitu hiki pia kinaitwa shahwa. Basi Mwenyezi Mungu amesema hapa mapenzi ya vitu hivi yamewekwa ndani ya mioyo ya watu, lakini mapenzi haya si kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kupata faida kutoka katika neema zake, bali tamaa hii imewekwa na shetani katika mioyo ya watu. Na mapenzi haya si mapenzi ya kawaida, bali wao wamezidi katika mapenzi haya, na wamekuwa na tamaa ya kitu hiki kiasi hiki kwamba wao hawapati utulivu, wanataka kupata vitu hivi kila wakati. Na yeye anapenda vitu hivi vya dunia. Basi madamu mtu anapoangukia vitu hivi, anapotegemea vitu hivi, kisha vitu hivi havibaki kuwa neema za Mwenyezi Mungu, bali zinakuwa tamaa za shetani. Na kwa ajili ya kupata vitu hivi katika hali hii, mtu anatumia njia ya kila aina ili yeye aweze kupata vitu hivi. Na Hazura anasema kwamba sisi tunaona hali hii inapatikana katika watu wa dunia kwa ajili ya mali, na kwa ajili ya heshima ya dunia, na kwa ajili ya kujenga mahusiano na wanawake. Watu hawa wanaruka mipaka ya Mwenyezi Mungu, au wanaoa, na wanaoa kwa ajili ya kupata mali zaidi. Wanakuwa na hamu na tamaa kwamba mke alete mali zaidi. Hivyo ndivyo katika mambo mengine yote wanategemea dunia. Hazura anasema kwamba kwa bahati mbaya, licha ya kuwa na hali hii, kwamba Waislamu walipewa mafundisho mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile walionywa na Mungu Mwenyezi kwamba wao waepukane na tamaa ya nafsi, na wao wasiruke mipaka kwa ajili ya kupata vitu hivi vya dunia, kwa sababu vitu hivi vyote ni vya dunia. Nyinyi mnatakiwa mufikirie kwamba siku moja umtamrejea Mwenyezi Mungu na umtaletwa mbele yake. Lakini ni bahati mbaya kwamba kwa kuwa na mafundisho haya, watu Waislamu wanaendelea kuangukia vitu hivi na dunia, na wamesahau malengo yao.
maulama na viongozi, na vile vile kila mtu ambaye anapata anayepata nafasi, yeye anakuwa na juhudi kwa njia yoyote sisi tuweze kupata vitu hivi vya dunia. Wakati viongozi wa kaum taifa inapokuwa na tamaa hii, basi katika hali hii mataifa yanapata hasara. Siku hizi ufisadi inayopatikana katika nchi za Waislamu, hii ni kwa sababu ya hii. Kwamba Mwenyezi Mungu alioeleza hali ya wale watu ambao ni wamekuwa mbali na dini, hii hali imekuwa ya Waislamu, ikiwa ni viongozi wao kwa kusema kwamba wanahudumia wananchi, kwa kusema hii wanapata utawala, lakini baada kupata utawala wananyang'anya mali ya watu. Na viongozi hawa hawajali kuhusu matatizo ya watu, maulama hawajali kuhusu matatizo ya watu, bali wao wanataka watu wafuate na wao wapate utawala au wapate faida kutoka kwa serikali, na hivi wakusanye mali zaidi na zaidi. Hawa maulama wanataja jina la Mungu, lakini hawana haufu ya Mwenyezi Mungu. Haijulikani kutoka katika vitendo vyao kwamba wana haufu. Hii hali inapatikana katika nchi ya Pakistan. Viongozi wa Waislamu wanawaua Waislamu wenzao, lakini hawataki kuacha utawala. Sasa harakati za aina hizi zinaendelea katika nchi mbalimbali za Waislamu. Na wao wanataka waendelee kutawala, na vile vile waendelee kuonyesha nguvu yao, na vile vile waendelee kukusanya mali. Hawashibi. Hazur anasema kwamba sababu yake ni nini, ila hali katika nchi za Waislamu kuna mali na vile vile kuna vitu vingine vya mali vinapatikana, lakini hali yao ni mbaya kiasi hiki kwamba maskini anaendelea kuwa maskini zaidi, na yeye hapati hata chakula wakati mmoja. Saudi Arabia anasema kwamba ni nchi tajiri sana, hata kule pia umaskini unaendelea kuzidi siku hadi siku. Zamani hawa watu walikuwa maskini, lakini sasa umaskini unaendelea kuzidi, ingawa wana mali ya mafuta, lakini umaskini unaendelea kuzidi. Viongozi na wafalme wanaishi maisha ya starehe, wao wanatumia mamilioni mamilioni dola siku moja juu ya nafsi zao. Hawa watu wanakusanya na wanachuma mali katika njia isiyo sahihi, au wananyang'anya haki za maskini, na hivyo ndio wanatumia fedha yao katika njia ambayo si sahihi. Mwenyezi Mungu awajalie akili hawa viongozi wa falme na viongozi, ili waweze kutumia mali vizuri katika njia iliyo sahihi. Ikiwa wanafanya hivi, basi upande mmoja watapata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na upande mwingine wao watakuwa na nguvu katika dunia hii. Nchi zisizo za Waislamu, badala ya kuambia kwamba wa viongozi hawa wafuate, bali wao watalazimika kuwafuata hawa viongozi wa Islamu. Siku hizi kuna kelele sana kwamba rais wa Marekani amesema kwamba ubalozi wao uhamie Jerusalem. Hazura anasema kwamba kule tayari kuna maofisi ya Israel, lakini baada ya tangazo hili watu wanaoishi nje ya Israel wanapiga kelele sana, na
watu wanaleta wameleta upinzani, lakini hali yote inapatikana kwa sababu ya udhaifu wa Waislamu. Hii hali inapatikana kwa sababu ya hali inayopatikana katika nchi za Waislamu. Kwa sababu ya hii, hawa wamepata nafasi kwamba wachukue hatua hii na watangaze tangazo la aina hili. Rais wa Marekani anataka amani isipatikane katika nchi za Waislamu, na wao waendelee kufanya mipango yao sawa na hiari yao. Saudi Arabia inatangaza kwamba sisi hatutakubali uamuzi huu wa rais wa Marekani. Lakini siku chache iliyopita, Saudi Arabia ilikuwa inaafiki na rais wa Marekani wakati alipotangaza tangazo dhidi ya Iran. Wakati yule Saudi Arabia ilipatana na tangazo la Saudi rais wa Marekani, wakati yule walitakiwa kwamba wasingekubali tangazo lake, wangesema kwamba sisi tupo pamoja na Waislamu, na wangesema kwamba sisi hatutakubali amri ya yoyote dhidi ya nchi za Waislamu. Saudi Arabia inachukua msaada kutoka kwa nchi zisizo Waislamu, na kwa ajili ya kupata faida yao inaendelea kufuata nyayo za Marekani. Na kwa kufanya hivi, hawa wameenda mbali na amri za Mwenyezi Mungu, na lazima matokeo yake yangepatikana yaliyopatikana, kwa sababu yukoenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, kwamba hawa wasiokuwa Waislamu wanaendelea kupata nguvu zaidi. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano wa wale watu ambao wanaendelea kutegemea dunia na wanaendelea kutafuta tamaa za nafsi. Amesema mfano wake ni sawa na yule mtu ambaye anakuwa na maradhi fulani, na kwa sababu ya kusugua mwili wake anasikia ladha zaidi, na kwa kufanya hivi yeye anapata majeraha kwa sababu ya kusugua mwili wake mara kwa mara. Yeye anapata raha na ladha kwa muda mchache, lakini hatimaye anapata majeraha makali sana mpaka damu inaanza kutoka katika mwili wake. Basi hii ndiyo ni hali ya wale watu ambao wanategemea dunia, wanaangukia dunia, hatimaye wanakosa utulivu. Hawa watu wanaona kwamba sisi tunaendelea kupata nguvu zaidi, lakini ilhali hali yao ni ya aina hii kwamba wao wenyewe wanatoa damu yao, na juu ya hii wanapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameeleza madha hii sehemu nyingine hivi: ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum watakasurum fil amwali wal auladi kamathali ghaisin ajaba al kufara nabatuhu suma yahiju fatarahu musfarran suma yakumu hutaman wa fil akhirati azabun shadid wa maghfiratu min Allah wa rizwan wa mal hayatu dunya illa mataul zgurur. Yani jueni kwamba maisha ya dunia ni mchezo, na vile vile ni kutimiza tamaa ya nafsi, na kitu hiki kinagafilisha mtu katika malengo yake. Na dunia ni kushindana katika fahari na katika mali. Mfano wa maisha ni sawa na mvua ambao unaleta mimea, na makafiri wanafurahi, lakini mara inakufa, na hatimaye hawa watu watapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna maghfira pia kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini dunia ni udanganyifu kwa ajili ya mtu muamini. Anatakiwa badala kukua fahari juu ya vitu vya dunia, bali yeye kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu atumie juhudi yake yote
na vile vile atafute ridhaa na ghufira ya Mwenyezi Mungu, na yeye asiangamize maisha yake katika dunia hii. Hazuru anasema kwamba kwa kueleza hali ya dunia hii katika afla fulani, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, madamu mtu anaepukana na dunia kadiri ya hali yake, anatimiza malengo ya nafsi yake. Amesema yule anayetegemea dunia anakuwa na moto kifuani chake na yeye hapati utulivu. Basi ikiwa mtu anataka utulivu, basi asiwe na tamaa ya dunia sana. Anasema, inasemwa kwamba mtu alikuwa anaenda juu ya farasi yake, njiani alikumkuta maskini ambaye alijifunika kidogo, hakuweza kujifunika vizuri. Huyu mtu akamuuliza yule maskini kwamba, ewe maskini, hali yako ikoje? Yule maskini akamjibu, yule ambaye ameshapata matamanio yake yote, basi hali yake itakuwaje? Yule mwenye farasi akashangaa kwamba, namna gani umetimiza matamanio yako yote na malengo yako yote hata huna mavazi mwilini mwako? Yeye akasema, wakati mimi nilipoacha tamaa yote ya dunia, basi maana yake ni kwamba nimepata malengo yangu. Hazuru anasema, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba maana yake ni kwamba wakati mtu anapotaka kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu katika hali hii, yeye ikiwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, basi anapata kila kitu. Mtu akipata akikosa utulivu katika dunia, basi hawezi kupata utulivu katika dunia hii na akhera. Mfano wa maisha ya dunia ni sawa na barafu, hata tukiweka sehemu yoyote itabadilika katika maji. Hivyo ndivyo hata kama tunafanya mpango gani kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu, pole pole maisha yanaendelea kupungua, na pole pole maisha kasoro inaendelea kupatikana katika maisha yetu. Wapo madaktari katika dunia hii, lakini hakuna yeyote aliandika kwamba mtu anaweza kuishi milele na milele, au yeye atapata umri kiasi hiki. Anasema wakati watu wanapokuwa wazee, wanawajia na wanasema kwamba wewe bado ni mdogo sana, wewe hujakuwa mzee, umri wako ni kama miaka 60 au 70, bado wewe ni kijana, kwa ajili ya kuwafurahisha. Lakini mambo haya yote ni mambo ya dunia. Sina Malaislam anasema kwamba mtu kwa kuwa na tamaa ya kupata umri mrefu anadanganywa nafsi yake. Tunaona kwamba baada ya miaka 60 mtu anakosa nguvu, anakuwa mwenye bahati nzuri yule ambaye anapata umri miaka 80-82 na bado anakuwa na nguvu. Pengine wengi wanakuwa waina hii kwamba wanakosa hata akili, hata watu hawataki kuchukua ushauri kutoka kwao, wala hawawezi kuona. Hata baadhi wakati hawapewi chakula kutoka kwa watu wa nyumbani, hawatendewi vizuri na watu wa familia katika umri huu. Anasema Sina Malaislam kwamba mtu anagafilika katika ujana wake na hakumbuki atakufa siku moja. Hivyo ndivyo mtu anapokuwa katika utawala, anaona kwamba yeye atabaki katika hali hii, na katika hali hii anaendelea kufanya vitendo vibaya. Hatimaye anapoelewa kwamba amefanya vibaya, basi wakati ule hawezi kufanya kitu chochote. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwelewesha mtu Bilala Sharambat alikuwa pale, akasema kwamba yoyote uliyenuia labda kiasi fulani imetimia, lakini ukifikiria ile ilikuwa haina thamani. Na wala hupati raha kwa kuona kwamba ulikuwa na raha wakati wa ujana wako, bali kwa kufikiria hii mtu anapata maumizi, anajiumiza zaidi.
mtu anapofikiria kuhusu maisha yake mazuri wakati alipokuwa kijani, kwa kufikiria hii yeye anakosa utulivu. Basi kutoka katika mfano huu mtu anaelewa kwamba mtu aelewe thamani ya wakati. Wakati uliopita umeshapita, sasa mtu hawezi kupata faida. Angalieni mtoto anapokuwa mtoto, anakuwa pamoja na mama yake, anakuwa na furaha, watu wote wanamchukua na wanamfurahisha, na yeye anaona yuko peponi. Lakini sasa angalieni, je, vitu hivi vinapatikana, hali hii inapatikana siku hizi au katika umri wa uzee? Wakati mtu anapopata utawala na vile vile anapopata starehe, anatakiwa akumbuke wakati wake ambamo atakuwa mzee. Sina mala salatu wa salama anasema, anaeleza tukio moja. Imeandikwa kwamba mfalme mmoja alikuwa anaenda na kakuona watoto wadogo wakaanza kulia. Akasema, tangu mimi nimeacha utoto wangu mimi nimepata shida udhia tu. Yeye aliona watoto wadogo wanacheza na wao hawana fikira, bali wao wanacheza kwa furaha. Basi yeye kwa kuona hili akakumbuka watoto wake. Hata wafalme pia, Hazuru anasema, hawapati utulivu na amani ingawa anakuwa na starehe. Sababu Hazuru anasema kwamba Sina Mala Islam anasema mtu akiwa mzee, basi wakati huo yeye anakuwa katika hali mbaya, na kabla ya kufa kwake wengine wanakosa uwezo na nguvu. Hata wengine kwa kuona mzee wanasema kwamba huyu ni mzigo mzito juu yetu. Sayyidina Mla Islam anasema hata mtu anakosa meno na hawezi kuona vizuri, hata uso wake unabadilika, hata wengine wanapata maradhi kiasi hiki kwaana hatimaye wanajiua. Na Zura anasema tunaona hali hii inapatikana duniani. Kwa hiyo mtu hana thamani yoyote, lakini wakati anapopata utawala na anapokuwa na nguvu, wakati anapokuwa kijana, wakati anapokuwa na hamu ya kupata mali, wakati ule anasahau kwamba mwisho wake utakuwaje. Sayyidina Mala Salatu Wasalam anasema kwamba katika uzee mtu hawezi kuepukana na hali mbaya. Ikiwa watoto wakiwa wabaya, basi anapata udhia zaidi. Basi wakati ule anaanza kukumbuka kwamba alikosea, na anaanza kufikiria kwamba kufuata amri za Mwenyezi Mungu ilikuwa muhimu sana. Badala ya kuangukia dunia, mtu anatakiwa amkumbuke Mwenyezi Mungu. Hazuru anasema kwamba Firaun wengi walipita na Haman walipita, na watu wakisoma kuhusu maisha ya hawa walikuwa wenye nguvu sana. Lakini vitu hivi vyote vya dunia havikuweza kufaa kwa ajili yao, lakini wao walikuwa na uwezo zaidi kuliko serikali ya siku hizi. Lakini wao walikufa na vitu hivi havikuwasaidia. Sina Mala Islam anasema, myakini yule ambaye anamwelekea Mwenyezi Mungu. Sisi tumejaribu kwamba Mungu ni peke yake, hakuna yeyote ambaye anasaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye hamwelekei Mwenyezi Mungu, hakuna yeyote mwingine ambaye anamsaidia. Akifuata maafa, hakuna yeyote anayemsaidia. Kwa hiyo mkumbuke kwamba hakuna mwingine yeyote zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye anatia mapenzi katika moyo wa mama. Ikiwa Mungu asingetia mapenzi katika moyo wa mama, yeye pia asingeweza kumlea mtoto wake vizuri. Hazuru anasema kwamba kuna dini zingine ambazo wanaabudu masanamu. Vile vile vitu vya dunia, mali, watoto na utawala, pia baadhi wakati vitu hivi vinakuwa mshirika pamoja na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo kuna urafiki pia. Kama nimetoa mfano wa nchi kubwa yenye nguvu na nchi zingine,
urafiki huu pia unakuwa kama ni mshirika, na lakini inatakiwa tukumbuke vitu hivi vyote vitakwisha. Kisha Sayyidina Malaa'ikatu wasallam anasema, kumbukeni yule anayekuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu pia anakuwa kwa ajili yake, na Mungu hadanganywi na mtu yeyote. Ikiwa mtu anataka kumdanganya Mwenyezi Mungu, basi yeye hawezi kumdanganya, bali yeye anajidanganya. Mapenzi ya dunia ni sababu ya maovu yote. Kwa sababu ya hii, mtu anakuwa kipofu na anatoka nje katika ubinadamu, na yeye haelewi anafanya nini na anatakiwa afanye nini. Kama mtu mwenye akili hawezi kudanganywa, basi namna gani Mungu anaweza kudanganywa na watu hawa? Basi vitendo vibaya vinapatikana kwa sababu ya dunia, na hali inayopatikana katika Waislamu hii ni kwa sababu ya mapenzi ya dunia hii. Wakati wote, wakati kulala na kutembea na kukaa, wao wanakuwa wanafikiria kuhusu faida na maslahi ya dunia. Hawajali wakati watakapopelekwa makaburini hali yao itakuwaje. Wao wangekuwa wangefikiria kuhusu dini, basi wangepata faida kubwa sana. Hazuru anasema kwamba muaminio badala ya kuangukia dunia hii, yeye anatakiwa aboreshe akhira yake, na yeye atafute mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye atumie vifaa vya dunia kama ni neema za Mwenyezi Mungu. Yeye asitegemee vifaa na vitu hivi vya dunia, na yeye asiangukie dunia hii. Mungu pekee ni mabudiwa ambaye aliyetuumba. Muamini anatakiwa ampende Mwenyezi Mungu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Katika hali hii, mtu atapata ucha Mungu na atashika njia ya wasitani. Mwenyezi Mungu ameeleza sifa ya muaminio ni hii, kwamba anampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko vitu vyote. Amesema walazina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wamezidi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuliko vitu vyote vingine. Sina malaa'ikatu wasalam katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuhusu mapenzi ya Mungu anasema, tunatakiwa tuelewe Mwenyezi Mungu hataki mtu amshirikishe naye kitu chochote. Katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mtu hatakiwi awe na mshirika na Mungu. Sisi hatutakiwi tumshirikishe na Mwenyezi Mungu katika mapenzi yake. Mwenyezi Mungu anasema sifa ya muaminio ni kwamba walazina amanu hu ashaddu hubba lillah, yani wale walioamini wanampenda Mwenyezi Mungu kushinda vitu vingine vyote. Na mapenzi ni haki ya Mwenyezi Mungu. Atakayempa haki hii mtu mwingine au kitu kingine, basi yataangamia. Baraka zote wanazozipata waaminio, je, wao wanapata kwa sababu ya swala zao na kwa sababu ya saumu yao? Hapana, sio hivyo, bali wanapata baraka hizi zote kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kuupenda umoja wa Mwenyezi Mungu. Wale wanaokuwa kwa ajili ya Mungu, basi wanakaa mbele yake na wanajitolea kila kitu kwa ajili ya mapenzi yake. Amesema mimi naelewa vizuri hali ya mapenzi ya aina hii, na wakati akipelekwa mbali katika mapenzi haya, basi yeye anakuwa anapata udhia sana. Sisi hatutakiwi tuwe na Mungu mwingine minikairi ya Mwenyezi Mungu. Kuipenda vitu vingine, awe mtoto, marafiki au kitu kingine chochote, kuwapenda hawa
kumwacha Mwenyezi Mungu, basi hii ni dhambi kubwa sana. Katika hali hii yeye atakosa amani, Halifa mtukufu anasema kwamba muaminio halisi hawezi kutegemea vitu vya dunia na hawezi kupenda vitu vya dunia kama ni shahawa yake. Muaminio anatakiwa ashike njia ya wasitani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nyinyi muwe wacha Mungu, mtakuwa wenye ibada. Mtakapokuwa na ucha Mungu mioyoni mwenu, katika hali hii mtatimiza haki ya mapenzi ya Mungu na ibada yake. Na mwenye kufanya ibada anatakiwa ashike njia ya wasitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mkishika njia ya wasitani katika hali hii mtatoa shukrani ya Mungu. Na muaminio ana ni yule ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine. Labda wengine wanasema kwa mdomo wao kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wao wanaangukia dunia, wao wanapenda vifaa vya dunia, hawampendi Mwenyezi Mungu, hawawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali hii. Kwa kueleza hali ya watu wa aina hii, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hata kama mwanadamu akiwa na bonde la fedha, yeye atataka bonde lingine ya fedha. Udongo wa kaburi tu inaweza kumshibisha na kujaza mdomo wake. Kisha amesema Mwenyezi Mungu anapokea tauba ya yule anayetubu. Yani katika maisha yake mtu anapopata nafasi yeye atubu kutoka katika makosa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kueleza sifa ya muamini anasema, yule mtu ambaye kwa moyo wake wote na amepata utulivu na ana chakula cha siku moja, basi yeye ni sawa sawa na yule mtu ambaye ameshinda dunia nzima. Na yeye ni sawa sawa na yule mtu ambaye amepata neema yote. Hii ndiyo ni hali ya muaminio. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe na sifa hii na tuwe na ucha Mungu. Sisi badala ya kuwa na mapenzi ya vitu vya dunia, sisi tumpende Mwenyezi Mungu na tuweze kupata ghufira na msamaha wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hazur nasema nataka kuwakumbusheni kuhusu dua hii. Kwamba viongozi wa Waislamu ambao wanaangukia dunia hii, na wao badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumfanya kuwa Mungu wao, wamefanya viongozi wa dunia kama ni Mungu wao. Na wao wanafikiria wao wanaweza kuleta maendeleo kwa ajili yao. Ilhali ngalieni hata kuhusu nchi ya Marekani, katika gazeti la Germany iliandikwa, mwandishi wa habari aliandika kwamba dunia inafikiria kwamba Washington ni mfano mzuri kwa ajili yao, au inategemea Washington. Au watu wa dunia wanaona kwamba ni mfano mwema kwa ajili yetu, tunatakiwa tufuate Washington. Anasema kwamba sasa badala yake Beijing inakuwa mfano badala ya Washington. Marekani imesha poteza heshima yake. Hazuru anasema kwamba kwa tegemeo la dunia ni tegemeo la muda mfupi. Waislamu wanatakiwa waelewe mada hii. Rais wa Marekani iliyotangaza kwamba ubalozi wake utahamia
huhamishwa katika Jerusalem. Amesema hii kwamba labda yeye atajenga mahusiano mazuri zaidi na Israel na anaweza kupata heshima, lakini adhabu inapokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika hali hii, urafiki wa dunia haufai hata kidogo. Sasa inaonekana kwamba hali hii imeshaanza katika nchi ya Marekani. Matokeo yake yatapatikana lini, Mungu anajua zaidi. Lakini hawa watafanya juhudi zaidi ili waendelee kupigana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye dua Mwenyezi Mungu awajalie akili hawa Waislamu wote wawe kama ni kitu kimoja. Na hatari ya vita inapatikana, hatari ile iondoke. Na ufisadi inapatikana katika nchi za Waislamu, na watu malaki na malaki wameuawa kwa sababu ya ufisadi hii. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuwa kitu kimoja na wawe kama ni taifa moja, waondoe vita vya kila aina ili mdui wa Islam asiweze kupata malengo yake, asiweze kutimiza malengo yake. Na tunatakiwa tufanye dua hii pia kwamba Waislamu waweze kumtambua Masihi aliyeahidiwa aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kuungana naye wanaweza kuleta amani na usalama katika dunia hii. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر